Yamamo akwa ba ediba Justice Phillips online. Se eneni dedike ya wehe Justice Phillips online na. Yabesu aso be subscribe. Sebe yabitim di latest and trending stories ayeden abremu. Yede diye hit mkwanya di bremu. Intu subscribe wa unu hunda. Timiso subscribe. Yentu asu nyanfa yenden semno emremu. Ene die edimu tufi edimu kupimu Nigeria. Na Nigeria die amamasem nese nchwani mkwa nisisi waho. Eye video manugusu wa muhwe. Eye Slay Queen. Yeka Slay Queen na. Efia wadomo. Efia suwa shinegamo. Mwasha budomo. Gana hasili kwenye ni uomu. Neja, ya ni msuo mwonsudi yana ya ministers ni MPs. Esika fuwa sofu ono, nesaka wafu ono. Ano mnuo mudia gro. Yisi ya nsemi ya miti ya mibrenu menye msika, minti mifangu kwa bosa haku hui ino. Ya ni sewe, sika ni brinti. Saka wafu ni bi. Najira saka wa. Hedoma is liquid. Umamu na bodam totally. Chweso uro uro na huu. Ma bodam totally. Sika nibre edo uwafa. Intuwe ye futuwa edema. Inu ya manum ya mamimu ya yirinum. Sliquid sinise. Sika nibre edo uwafa. Nanye shenshen biyansu so. Ena sebi yeye sika koko. Intu mu umeni na ho. Na umu disaka ofo nechidia. Siya ni biwi uomu. Siya ni umu ya eni biwi uomu. Ti eyefutu ena Justice Phillips online. Yede emamu ya hefu nyinara. Ti true. Sile kwenye no. Yeda muase. Subscribe. Na yemfashu inkamemu. Bye bye.